So, from three guys, which guy uneza kiss, marry, kill? Okay. KJ, Morris, Sam. Ngoja hili na kwa SC. Oh. Umesema kiss, marry, kill. KJ, Morris, na? Okay. KJ, Sam. Kill. Morris, kiss. What's up? Next. Okay. You want to play another? Sure. New. New Lisa. Okay. Kwa. Can you get up from the children? Okay, kwa three guys. Nataka useme mwenye unaweza kill, kiss, marry, niambie. Kill, kiss, marry. Sio na kaje stacho. Chile. Sam, Rashford. Yani kali. Ah, but raisi. Chile, Rashi na Sam. Na kumwona mnarudia Sam. Cause ni mkia. Haya. Haya. Na za uwa Rashi. Nikis Chile. Amiwe Sam. Haya Freshiam. Freddy. Rooney. Na. Na Steve-O. So, kill, Rooney, Hapana, Freddy. Jotona hivi. Siaone. Kiss. Hapana. Beta menzea. Kiss, Freddy. Kill, Rooney. Mari, Steve. Aya, specialize say. Kwa these three guys. Yes. Okay. Jesse, Chile, Freddy. Vidisha. Vidisha.